Nelson Mithamo Muliuki, AK4 TV. Huyu mwanamke ulimwambia utampatia ngiri tano ndio aweze kutuharibia njina. Na hata hiyo ngiri tano saa hii hujamlipa. Mulipe pesa yake sasa. Na kama wewe umelia na ongea uongo, muite muje kwa live yangu. Aseme ulimulipa pesa ngapi anatuharibia njina. Mithamo Muliuki, after huyu mama kusema atalipia ndevi nyumba for 6 months. Hiyo pesa ukupatia mama ndevi, ulianza matusi na ukamuita shetani by the end of it. Na ukaanza kumuambia design hiyo pesa atanunua property ama atanunua land. Umekaa chini na sisi kama kamiti na hakuna mahali tulikaa na wewe chini. Ati utanjua venye tutapeleka pesa. Umekaa chini na Peter Kane, na Selina, na Sam. Kama member of director of 4TV, Nelson. After kutumia umama hiyo yote, hiyo kilio yote alilia. Na unajifanya ulilia na yeye, unamuita shetani. Nelson, wewe ni shetani mkubwa. Wewe ni ule shetani mkubwa. Wewe ni ule shetani mkubwa, Nelson. May God locate you. Mahali huko, tuko na kopi na kila kitu, Nelson. Venye unatumia wamama ukidhani unawasaidia. Unatoa wamama wakichangiwa pesa unasikula. Sasa, $600 za huyu mama. Ulianza kuambia manjeri angalie ni shamba atanunua ama ni nini. By the end of it, ukamwambia utampatia pesa akiwa na shida. Akakuambia hata saa hii ana chakula. Huku mpea, after kulia hiyo yote, ukaanza kumwambia alitumiwa ngiri 60 zenye na zengine alikuwa anachangiwa direct, lakini za huyu mama zenye alimpatia Beatrice mwenyako US, aliamua kusimama na mama Devi huku mpea. Nelson, wewe ni shetani mkubwa, shetani mkubwa, na sikuachili mkubwa, shetani mkubwa. Tupelekane, ulisema utanyoa my dreadlocks, kwa nini siko kwa kichwa hata saa hii? Kuja unyoe saa hii, kuja. Kuja unyoe. Nilikuambia nilikuwa kwa kama spy. Wacha na bado mingi. Nitaachilia boy child. Ulijifanya wewe. Unaita watu. I'm not a preacher. I'm a speaker. But I know. Shame on you.